Kwa niaba yangu, kwa niaba ya familia yangu, kwa niaba ya marafiki wengi, mimi tumekuja hapa kusema pole kwa sababu tumepoteza Kitum akiwa mchanga sana. Mimi Rais, nataka nikushukuru sana. Hawa wakimbiaji walikuwa nakimbia na hakuna mtu alikuwa anatambua. Lakini squeeze at least wakikimbia wanatambulika. Wanakuja kwa ile State House, unawakaribisha na inaonekana ni heshima na pia inaonekana kwa dunia mzima tunawaheshimu. Lakini Rais, nataka ufanye tu kazi moja peke yake. Unajua hawa wakimbiaji pia ni watoto wetu na ni watoto wako. Nataka uchukue nafasi uketi na wao. Kuna mambo mengi utawaongelesha, utawaguide ili tusiwe na hasara. Maana unajua Rais, hata mimi nilipata pesa nikiwa mdogo. Na mimi najua hasara ya pesa tukiwa wadogo. So chukua nafasi uketi na wao ili mambo mengi itatengenezwa. Asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki.